Kona kwanza kwa Rivers United. Yanga ameshacheza kona nne. Uche. Inamiminwa cross katika angle ya pili. Geuzwa na oh, yes! Rivers United unasema mulisema the returns of champions. Sasa rudini kwenye ligi ya mabingwa moto nuhu. Anapiga kifua kibabe kabisa. Akitamba kwa nuna yona hiyo. Uo mshale umeupata. Umeupata uo mshale. Alijaribu kupambana kuokoa Adeyum Saleh Ahmed. Anashangaa nyota yule. Umundumuke Moses. Anamfanya Ali Nabi kipara kionekane jasho lile jembamba. Ilikuwa ni nafasi ambayo ameitengeneza. Ilimiminu alikwenda Jiji Diara. Turning mbaya akapotea kaenda engo ya pili. Mpira ukapitishwa pale. Pasi ya kichwa. Diara kahana cha kufanya. Akataa hivyo vyema kabisa ameongelea. Mithili ya swimming pool. Bola kuogelea katika dimba la Benjamin Mkapa. Akaweka kambani umudu mke. Na akazama kambani. Yeye na mpira ndani. Jiji Diara na shangao kati Nasruddin akikuna ndevu zile. Si nyingi.